Watu wez, mazeja ukiteki mtu anakunywa maji na straw. Uyo mtu ndio wakikuyu upenda kumuita maestro. Mse anakunywa maji na straw. Buda boss, kwa ni mse mazeja unatumika mazeja kuenda kudab exam, mazeja mwana unatumika mazeja kufanya mtu mwingine exams. Ni sawa mazeja na kukua mtu mazeja unakunywa maji mazeja na straw. We ni maestro, unajua? Kuna story fulani ilikuwa kama mzee amegonga news time fulani kuliko mzee na former mayor fulani wa county fulani mzee jo alitafuta mzee kumfanyia exam lakini hata baada ya story yote akapata foko jembe. Jo story mzee tumeangalia mzee kama unataka kuchagua mtu akukufanyia exam. Yaani unatafuta maestro. Ni qualities gani mzee lazima uzingatie ujoni nani wa kupata? Jo story reporter wetu wa power sana Abel Mutua anatuletea qualities za kuzingatia ukichagua maestro. Ustake ona. Watu guys, enye waga ni poa sana kuwa na other certificates in life, isipokuwa birth na death certificates. Unfortunately, hizo cert zingine waga zikujagi sare, lazima upitia ka exam hapa na pale jo. Unfortunately, wengi wetu exam waga zijatushika system vizuri, so si uprefer kupitia ma shortcuts kibao. Hapa ndio tumeona breed ya ma raya, wamejitolea kufanyia wadhi exams for hire. Je, ukihaya hii talanta, ni qualities gani unafaa unaangalia? Number one, jamaa anafaa kuwa na memory fit jo. I don't remember slapping anybody or all I know that there was a scuffle. People... Memory zingine raw safi ni za kukuangusha mtihani jo. Number two, lazima akuwe ni mtu akona facts my friend. We have seen all the clips, all the CCTV footage, and confirmed that KDF soldiers and all the officers who participated in that operation never, and I want to use the word never, participated in looting. Watu wanafanya exams bila facts mtungues? Hao ndio watu wanaweza kukuangusha exams mpaka nguo zichafuke. Number three. Kama risk taker wako ameamua kwenda design ya mwa Kenya, ni muhimu wajue tactics za kuficha hiyo marks. Akiwa mtu wa kubeba mwa Kenya viholela olela bila design, anaweza kukuseti kuwa noma mbaya. Finally, mse una select lazima kuwa na kama mtu washapitia daro at some point. Mtu kama huyu atakumezesha ya bure, chagua mchap kama huyu at least. Unaweza sema kukonda ni evidence ya revision. Abel Mutua, Hapa Kule News.